Kuna grupu moja hivi ambalo liko WhatsApp ambalo waga watu wanatuma kodi. Lina watu wengi sana ili grupu, takriban watu 1000. Watu wanashare mikeka yao, kuuliza na kupata maoni mbalimbali. Kwa hiyo wanachati watu wa design kama hiyo. Sasa leo nikuja kuzungumzia kitu kimoja ambacho unapaswa wewe kukifahamu. Na nitajaribu kuomba hii linki, kama nitapata nitaweka chini hapo ya video linki ya hili grupu. Kama sitopata basi. Kitu kinachofanyika, kuna watu wanaedit mikeka. Ukiingia katika magrupu haya kuna watu wengi. Na maana katika watu wengi kuna watu ambao wao wapo na nia tofauti na watu wengine. Unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao wanatuma mikeka yao, kodi zao, wakiwa wanaonyesha wameshinda, wengine bado ndio hivyo kodi, lakini kuna watu wanaedit mikeka. Sasa leo nimekuja kukuonyesha jinsi gani watu wanavyoedit mikeka. Kwa hiyo unahitaji wewe kuwa makini sana unapoingia katika hizi grupu mbalimbali. Spekto. Unaona kama jinsi unavyoona na ina takriban watu 10,000. Sasa hii ni browser kama unavyoona Google Chrome. Lakini unakuja kukusanua jinsi gani unaweza kupeleleza na kufahamu wametumia browser gani. Sasa hii wanachofanya ama ninachofanya nita install download hii application ambayo ipo kama browser. Ipo kama browser vile vile, lakini kuna utofauti kidogo, na huo tofauti basi nitakuja kukuonyesha ambao unatakiwa wewe uweze kuangalia. Utakuta mtu ameweka zimefanya vizuri mechi. Mwisho wa siku unaingia kingi, mambo yanakuwa sio mambo tena. Baada ya kukamilika nitaweza kuopen hii application. Kuna watu kila siku wao waga wana win it. Ukishafika katika hii browser, mimi nitaenda kusearch betpower kwa sababu natumia beti. Tenda kusearch betpower hapa. Betpower. Nisha kuongelea video kama hii kipindi kilichopita. Lakini haikufikiwa na watu wengi. Nikaona hichi kitu ni cha muhimu, kinapaswa kufikiwa na watu wengi. Nikishaandika betpower nita click hiyo betpower. Hii ni browser tu, unaweza kuitumia tu kufanya vitu vyako, wala haina shida. Mimi nitaenda kulogin kuingia katika account yangu. Yes, betpower ni hapo kama jinsi unavyoona. Sasa hapa naenda kutafuta mkeka ambao nilifanya vizuri. Lakini ni wa hela ndogo. Unaona? Tutaenda kutafuta mkeka. Mfano, kuna mkeka hapa ambao ilikuwa tu 400 lakini nikapata shilingi 2000. Si unaona jinsi ilivyoenda hapa? Sasa hapa ninachohitajika kufanya nita click katika hichi vimistari vitatu vipo hapa chini. Ni hivi hapa hivi. Hapa. Kwa hiyo nita click hapo. Kabla kuklik hapo ngoja nataka ni edit hapa. Nataka ni edit hapa hii. Okay. Nita click hivyo hivi mishale, hivi mistari mitatu. Hapa kuna sehemu ya ku edit contact editable. Unaona? Kwa hiyo hapa unaweza kujaza maneno. Si unaona hapa? Unaweza kaandika minimum 1400. Tunaweza kuweka 1040. 1040 afu one tukongeza shilingi 1069 tukongeza tu sifuri tena. Okay, tukongeza sifuri. 1 3. Nisi 1040 tukandika tu hivi. 3. Teke 3. Teke 9. 0. Unaona jinsi inavyoonekana hapa? Kwa hiyo nimezima hichi kimcharazio. Kwa hiyo hapa sasa ndo anachofanya, anakupigia screenshot. Unaona? Kupiga bonge la screenshot hapa. Ambapo ni hapa hii. Sorry. Ngoja tuende huko juu, kurasa wa juu kabisa. Anakupigia ile screenshot hili. Unaona hapo kiasi kinasoma ni hii ni milioni ngapi? Hii ni milioni 200. Unaona? Kwa 40. Na hapa audis ni 1019.
F, kwa hiyo tutaenda kwa edit, na anachofanya ni yeye ni kuongeza tu odds. Kwa hiyo anakuwa ni mzuri kwenye kuedit. Hapa mimi ngoja niongeze. Yeah, hapa mimi ngoja niongeze tu hii hapa. Yes, naenda kuizima hapa. Unaona hiyo habari? Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo tukaongeze odds. Odds tuweke odds 5, tuweke 50. Kaweka odds zake hapo 50 hapo. Kwa hiyo hatua ambazo natakiwa kuzifanya, kwanza angalia hivi mistari, unajua anatumia browser gani. Kwa mtu ukiona anatumia browser hii hapa kwenye hivi mistari, ile Google Chrome hakuna hivyo vi mistari. Yaani kuna huu uwanja, simu yangu hapa inaonyesha kuna kama mistari mitatu. Yaani kuna huu mstari wa kwanza, kuna huu mstari wa pili. Kwa hiyo ukiona hichi kitu hichi, unajua hii browser. La akituma screenshot akakata hichi kitu hichi, akacrop, akatoa sehemu hii kaedit. Kwa hiyo hapa kuna mistari mitatu. Kuna hii mistari ya simu yangu ya kurudia, lakini kuna sehemu hii, lakini kuna hii sehemu ambayo inaonyesha bit slip. Kwa hiyo ukiona kwanza ukiona anatumia browser hii kaedit kama jinsi inavyoonekana. Na pia ukiona amekata hii sehemu ya chini, kaanza tu kuonyesha kwenye sehemu ya sport matches kwenda juu. Na hata juu anaweza akakata pia napo. Akakata hapa cha. Kwa hiyo anakata hapa, anakuja na huko chini, anakuja nakata. Anakata hapa. Umeona? Kwa hiyo ukiona anatuma hivi na ngoma kiasi kinasoma huko juu hivi, ujue hapa hakuna kitu chochote. Na pia unaweza kugundua kwenye makato hizi vativati, utaweza kuona hapo makato yake ni madogo sana. Kati hapa ilibidi yaongeze. Kwa hiyo kama mgeni utaelewa tu kabisa kwamba huyu mtu ni mgeni wa kweli. Ila kwa wale wenyewe ambao ni maprofessional. Ni maprofessional, kwa hiyo unaweza kuedit hadi odds. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyofanya. Na ile video nilitengeneza ikuwafikia watu wengi, na imani itawasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo epuka sana ukiona bwana kapata kiasi fulani, kapata kiasi fulani. Alafu na kitu kingine, kwenye issue ya kubeti. Kubeti ni ajira tu kama ajira zingine. Na hii ni kazi kama kazi nyingine. Yaani ninaposema kazi kama kazi nyingine, kila kazi na changamoto. Changamoto ya kubeti ni kuchana mikeka. So unapochana mara kwa mara, usikate tamaa. Kwa sababu unapoweka pale unatarajia kupata kiasi kikubwa. Kwa hiyo ipo siku utakuja kufanikiwa kupata kiasi kikubwa ambacho kitaendesha maisha yako. Kwa hiyo unapofeli usikate tamaa, pambania kuweza kupata mafanikio. Isipokuwa anza na kuinvest kiasi kidogo, mwisho siku upate kiasi kikubwa. Lakini pia usiwe na tamaa. Kama unaamua kwa siku utatumia 1000 hiyo 1000, utatumia 500 hiyo 500, usizidishe. Ikiisha leo subiri nanilio za kesho. Hivyo. Kwa hivyo siku utafanikiwa, na kadri siku unavyoenda utazidi kuboreka vizuri zaidi na kuweza kufanya kimani. Pia unaweza kujiunga na grupu la Telegram, link ipo chini hapo ya video. Ukisha click hiyo link, moja kwa moja utakupeleka Telegram, unaweza kupiga story kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapata. Lakini pia waga natoaga odds, odds ambazo nazichambua natoa kwenye site mbalimbali, pia waga natoa kwenye grupu. Thank you so much.